Bernard Katui Muia from PSTC won the men's race in a time of 29 minutes and 32 seconds, followed by Justice Kangongo from Rift Valley, who clocked 29 minutes and 35 seconds, while Colonel Kangongo from Northeastern finished third. Mbio ilikuwa ngumu sana kwa sababu hii ndio ya kwanza kushindana na mbio za cross country kama hizi za national za prison. Ni nashukuru Mungu sana kwa kunipatia nguvu ya kushinda leo. Sasa natarajia kwenda kuingia Kenya team. Reigning Africa champion Alice Aprot won the ladies' title ahead of Nancy Nzisa and Pauline Kaveke, who settled for second and third positions respectively. Hata sikuwa na ile ya harakati ya kuwa nambari ya kwanza, manake nikuwa mgonjwa. Nikuwa na ile malaria, sikuwa nadhania kanda mandisa leo. Lakini katika ile harakati ya moral na pia kujiamini kwa Mungu, Olympic 800 meters bronze medalist Margaret Nyerera Wamboi from PSTC anchored her team to win the 4x2000 meters relay cross country in 24 minutes 04 seconds. The new relay cross country will be held for the first time this year, and according to coach Gideon Chirchir, they are currently training athletes on the new format. Nitaweza, sasa ile kitu nitakuwa nikitafuta ni speed, ili niweze kuwa bado niko najitayarisha kwa hizo mbio kubwa. So long as you have athletes who are in shape, that is all about. If you have got very good athletes, then the format is just, it is just calculation, and then everything is going to be okay. After today's championship, 24 athletes were selected to represent the prisons department in the national cross country, slated for next month in Nairobi. Karanja David for Weekend Sports.